ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Tukizangu Islamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana tena baada salati al-fajri katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na jana tulizungumza kuwa katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kuwa mtume alihusisha siku ya Ijumaa na akaifadhilisha, akaitukuza kuliko siku nyingine. Na tukaeleza kuwa katika siku ya Ijumaa kuna mambo mahsusi, kuna mambo maalumu ambayo hayapatikaniwi katika siku nyinginezo, na miongoni mwa hayo mambo ni takriban mambo yasiyopungua 30 na ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyahusisha kupitia mambo hayo siku ya Ijumaa. Na katika darasa yetu ya jana tulizungumza takriban mambo 13 ambayo hayo mambo 13 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam walihusisha siku ya Ijumaa na mambo hayo, na tuombe Mwenyezi Mungu atuafikie na leo tuyazungumze yale tutakayofaulu katika kuyaeleza ndani ya masala haya. Jambo 14 katika khasais za siku ya Ijumaa ni sunna, na ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa mtu avae nguo nzuri zaidi atakazoweza, na kila nguo akivaa nyeupe huwa ni bora zaidi kama ilivyopokewa katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi zinazohimiza siku ya Ijumaa mtu avae nguo nyeupe, avae nguo nzuri zaidi, ni hadithi iliyomo katika musnad ya al-Imam Ahmad, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Mtume sallam Abu Ayyub asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, man ightasala yawm al-jum'ati, yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa, wa massa min tibin, na akajitia manukato mafuta mazuri, in kana lahu, ikiwa anayo hayo mafuta mazuri, walabisa min ahsani thiyabihi, na akivaa nguo zake nzuri zaidi, thumma kharaja wa alayhi sakinatu, kisha akatoka na ilhali ana utulivu, hatta yati almasjida, mpaka aende msikitini, thumma yarkaa, kisha aswali, inbada lahu, ikimdhihirikia yeye kuswali, walam yu'dhi ahadan, wala hakumuudhi yoyote, thumma ansata, kisha akapulika, idha kharaja imamuhu, akitoka imamu wake, hatta yusalliya, mpaka aswali, mtume asema, kanat kafaratan lima bainahuma, itakuwa ni kafara, ni kufutiwa madhambi kilichoko kati ya Ijumaa mbili, Ijumaa mpaka Ijumaa. Hii ni hadithi moja miongoni mwa hadithi zinazohimiza siku ya Ijumaa mtu avae nguo nzuri zaidi. Hadithi nyingine ni hadithi iliyomo katika sunan ya Abi Daud kutoka kwa Abdullah ibn Salam,
asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hali ya kuwa amepanda mimbar. Mtume asema ma ala ahadikum law ishtara thawbaini li yawm aljum'ati siwa thawbai mihnatihi. Mtume asema si vibaya kwa mmoja wenu akinunua nguo mbili, nguo ya juu na ya chini, kulingana na vile alivyokuwa akivaa zamani. Mtume asema si vibaya mmoja wenu akinunua nguo mbili akiziweka hizi hazivaliwi ila siku ya Ijumaa, siku nyingine yuvaa nguo zake za kawaida, nguo za kazi. Lakini ikifika Ijumaa, mtume asema si vibaya mtu ikiwa ana nguo maalumu, hizi mimi sizivai mpaka siku ya Ijumaa peke yake. Na hadithi nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza siku ya Ijumaa mtu avae zile nguo zake nzuri zaidi. Kama ni suruali, vaa ile nzuri zaidi. Kama ni shati au ni t-shirt, vaa ile ambayo wajua hii ni nzuri zaidi. Ikiwa ni kanzu, vaa ile ambayo wajua hii ni nzuri zaidi, kwa sababu ndio mwongozo huo kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jambo la 15 katika mambo ambayo ni khasais za siku ya Ijumaa, ni sunna na ni mwongozo wa bwana Mtume Muhammad na ni mwongozo wa masahaba, msikiti siku ya Ijumaa kabla ya Ijumaa ufukizwe. Ufukizwe msikiti, yani ndani kuwashwa kama ni nyudi, kuingia harufu nzuri, ikiwa kutakuwa na chetezo kitiwe udi ili msikiti upate kunukia vizuri. Ni katika mwongozo wa bwana Mtume Muhammad, na ndio ilivyopokewa kutoka kwa Nuaim ibn Abdullah al-Mujmir. Nuaim ibn Abdullah al-Mujmir asema sayyiduna Umar ibn al-Khattab aliniamrisha nikiufukiza msikiti wa mtume kila siku ya Ijumaa kabla kidogo, hina yantasifu nahar, wakati mchana umekuwa mkali waelekea kuwa nusu, Ijumaa ya karibia, alikuwa akiniamrisha kila Ijumaa niufukize msikiti wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili kuingia harufu nzuri ndani ya msikiti kama ule. Na ndio maana akaitwa Nuaim ibn Abdullah al-Mujmir. Al-Mujmir ni ismu al-fa'il ya ajmara, maana yake ni mwenye kufukiza. Amebadilika jina hili kwa sababu ya kazi aliyokuwa akifanya. Jambo la 16 katika mwongozo wa bwana mtume Muhammad na khasais za siku ya Ijumaa ni kuhusu kusafiri siku ya Ijumaa. Ndugu zangu, kuna tatizo ambalo wengi wetu tulifanya, ima tulifanya hatujui au tulifanya twajua lakini hatulipi uzito jambo lenyewe. Utamuona mtu saa 3 asubuhi yuwasafiri, yuenda wapi? Yuenda mahali ambapo ana hakika hatowahi swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa itampita ikiwa yuko njiani. Je, mwongozo wa mtume Muhammad na khasais zake za siku ya Ijumaa, mtu afaa kusafiri namna gani siku ya Ijumaa? Si makosa ndugu zangu, si makosa siku ya Ijumaa kusafiri baada salati, kabla salati al-fajr. Si makosa siku ya Ijumaa kusafiri kabla salati al-fajr. Kwa nini kabla salati al-fajr? Mchana wa Ijumaa haujaingia. Usafiri safari ndefu, mathalan tupige mfano, wasafiri waelekea Kisumu, wasafiri waenda mahali ambapo Ijumaa haitokupata msikitini, itakupata njiani. Ukiondoka kabla salati al-fajr, lau umefika mahali hakuna misikiti na swala ya Ijumaa imefika, utaswali tu swala yako ya kawaida, utakusuru kwa sababu masafatul qasri yamefika na utaendelea na safari yako, wala hutokuwa umepata madhambi kwa kuacha siku ya Ijumaa, safari ya kwanza. Lakini vile vile si makosa kusafiri siku ya Ijumaa baada ya alfajiri,
ikiwa una hakika kwamba unapokwenda utaipata Ijumaa. Sura ya kwanza tumeeleza ni kila unapokwenda una hakika hutoipata Ijumaa. Lakini pia si makosa kusafiri baada ya salati al-fajr, yani mchana wa Ijumaa ushaingia. Mimi nasafiri mathalan naenda Hola, lakini nina hakika mimi kufikia saa 5 niko wapi? Niko Hola, nitaipata swala ya Ijumaa. Si makosa. Ingawaje nimeondoka baada al-fajr siku ya Ijumaa, lakini naenda mahali ambapo nina yakini swala ya Ijumaa nitaipata. Lakini pia ndugu zangu, si makosa. Naeleza si makosa, kisha nitaeleza makosa ni yapi. Lakini pia si makosa kusafiri siku ya Ijumaa baada ya kuswalia alfajiri, ikiwa msafara unaoondoka nao utaukosa kwa kuchelewa uswali Ijumaa. Kwa mfano, mimi naondoka naenda huko Kisumu, usafiri ulioko ni basi moja. Nikikosa hii basi ni lazima nigojee mpaka kesho, na mimi kinachonipeleka ni dharura muhimu sana, na gari yaondoka saa 3 asubuhi au saa 4 au saa 5. Nikiondoka hii saa 5 sina namna ya kuipata swala ya Ijumaa. Pia wanasema wanazuoni katika fikihi, si makosa kusafiri kwa hali kama hiyo. Kwa hivyo si makosa. Nimezungumza hali tatu. Nimeitaja hali ya kwanza, kusafiri kabla salati al-fajr. Nimesema hali ya pili, si makosa kusafiri baada salati al-fajr ikiwa una hakika unakokwenda utaipata Ijumaa. Na tumesema sura ya tatu, si makosa kusafiri baada al-fajr ikiwa msafara unosafiri nao utaukosa na ni dharura unakokwenda, kwa sababu yahesabiwa ni katika udhuru. Makosa ni yapi? Makosa ni kuondoka baada salati al-fajr, hakuna msafara utakao kukimbia, na wala hakuna dharura ambayo ya kuzuia kubakia wakati wa Ijumaa ukasafiri ukaikosa swala ya Ijumaa. Utaandikiwa umepata madhambi na umeidharau swala ya Ijumaa. Na tulizungumza katika darasa ya jana, katika ibada zote, katika swala zote, swala ambayo ukiikosa kwa njia ya kuidharau utapigwa muhuri na utatiwa katika diwani la wanafiki ni swala ya Ijumaa. Kwa hivyo leo ndugu zangu, ni makosa makubwa tunapoona watu, mtu yuingia safarini saa 4 asubuhi, saa 5, vingine saa 6, wakati alikuwa na uwezo wa kungojea aswali Ijumaa kisha ndio aondoke na safari yake. Bali masikitiko zaidi ndugu zangu ni kuwaona ndugu zetu hawa madereva wa matatu. Ukamwona mtu yua swala ya Ijumaa imefika, watu wa swala ya Ijumaa, yeye bado yuko kwenye matatu. Hujja kubwa anayotoa nini? Yuakamilisha hisabu. Hiyo ndio hujja kubwa. Hujja kubwa, al-Imam al-Haddad katika an-Nasaih ad-Diniya asema kuna dharura nyingine, yeye ameziita ni al-a'dharu al-barida. Kuna zile nyudhuru baridi, manake sababu baridi. Wewe waona siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu amekusimamisha mbele ya viumbe, kila mmoja amenyamaza kimya asubiri kusikia amri ya Mwenyezi Mungu. Waona siku hiyo, lao Mwenyezi Mungu akuuliza, mja wangu nieleze kilichokufanya ulikuwa huswali Ijumaa, basi ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nilikuwa nakamilisha hesabu za tajiri, au ya Rabbi nilikuwa nimepewa swali. Waona ni lugha ya kumwambia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hii. Kwa hivyo huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad kusafiri siku ya Ijumaa. Darqutni katika hadithi iliyokuja kutoka Abdullah ibn Umar, Mtume alimwapiza mwenye kusafiri siku ya Ijumaa na atakosa swala ya Ijumaa kwa namna ambayo tumeelezea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man safara min dar iqamatihi yawm aljum'ati da'at alayhi almala'ikatu alla yushaba fi safarihi. Yoyote atakayesafiri kutoka mjini kwake siku ya Ijumaa na safari hiyo itamzuia kuipata Ijumaa,
na hana dharura yoyote inayomfanya akimbilie. Mtume asema da'at alayhi almalaikatu, malaika humwapiza. Da'a ala ni kuapiza, malaika humwapiza. Humwapiza vipi? Alla yushaba fi safarihi, asipate mtu wa kusuhubiana naye katika safari yake. Kwa hivyo ndugu zangu, huu kadhalika ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Khasais ya 17 au khisisa ya 17 katika khasais za siku ya Ijumaa ni kuwa, ndugu zangu, siku ya Ijumaa ukienda msikitini ni sunna kubwa ya Bwana Mtume Muhammad uende kwa miguu, hata kama una kipando, hata kama una usafiri, ni sunna utoke nyumbani kwako mapema utembee kwa miguu uende msikitini, kwa sababu kila hatua unayotembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wapewa thawabu za mwaka mzima. Sasa kadiri nyumba yako itakapokuwa mbali na kutembea kwako kwenda msikitini siku ya Ijumaa, na kila hatua ni thawabu za mwaka mzima, wewe jiulize, umekuja msikitini na nyumbani kwako mpaka msikitini ni hatua 500, ni thawabu kiasi gani? Ni hatua 300, ni hatua 200? Kwa hivyo si katika mwongozo wa Mtume Muhammad kuja msikitini kwa kutumia kipando. Pengine mtu atasema, lakini zamani ilikuwa hakuna magari, tofauti na leo. Hakuna mapikipiki, tofauti na leo. Lakini walikuwa na punda zamani. Zamani magari yao, rafo zao zilikuwa ni mapunda na farasi na ngamia, na watu walikuwa wanazo hizi. Lakini hivyo hivyo Mtume alikuwa akiwapendekezesha masahaba wakija kuswali siku ya Ijumaa watembee kwa miguu ili wapate hizi thawabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezizungumza katika hadithi iliyopokewa na Aus ibn Aus. Aus ibn Aus amepokea asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ghassala wa ghtasala yawm aljum'a, man ghassala, yoyote atakayemfanya mwenzake aoge. Yani hichi ni kinaya, yoyote ambaye usiku wa kuamkia Ijumaa atamuingilia mkewe ili mkewe aoge janaba, kisha wa ghtasala yawm aljum'a, na yeye mwenyewe akaoga siku ya Ijumaa, alimuingilia mkewe na yeye mwenyewe akaoga, wa bakkara, akamfanya mwenzake aende mapema msikitini, wabtakara, na yeye mwenyewe pia akaenda mapema msikitini, wadana min al-imami, akamkaribia imamu kama tulivyozungumza jana. Mtume asema faansata, na wakati imamu yuatoa khutba akanyamaza, akawa yuaisikiliza ile khutba, yuaipulika, kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha siyamu sanatin wa qiyamuha. Mtume asema kila hatua aliyotembea kwa msikitini ana thawabu za kufunga mwaka mzima na kusimama kufanya ibada mwaka mzima. Wadhalika ala Allahi yasir, Mtume asema hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo dogo sana. Hadithi hii utaipata katika musnad ya al-Imamu Ahmad. Katika hadithi nyinginezo kadhalika zimeeleza masala kama haya, lakini ndugu zangu, ni sunna kubwa kuja msikitini siku ya Ijumaa ilhali mtu yuatembea, hata kama kipando anacho, lakini mtu atembee. Jambo la 18 katika mambo ambayo ni khasais za siku ya Ijumaa ni kuwa siku ya Ijumaa ndio siku ya kufutiwa madhambi. Siku ya Ijumaa ni siku ya kufutiwa madhambi, na hili limethubutu katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyomo katika musnad ya Imam Ahmad kutoka kwa Salman al-Farisi asema, qala li rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinambia mimi Salman, alinambia atadri ma yawmul jumua, waijua siku ya Ijumaa ni ipi? Salman akamwambia Mtume, huwa al-yawm alladhi jama'a Allahu fihi abakum Adam,
Salman anamwambia Mtume, ambaye mimi ninavyojua ni kuwa siku ya Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkusanya Nabii Adam na Mama Hawa wakawa pamoja, kwa sababu walipoteremshwa kutoka mbinguni, katika historia wanasema kila mmoja aliteremshwa upande wake. Nabii Adam aliteremshwa Makka na Mama Hawa aliteremshwa India, katika baadhi ya vitabu wanavyosema. Kwa hivyo wanavyosema walikutana Makka siku ya Ijumaa, na wengine wasema walikutana siku ya Arafa. Ala kulli hal, namna itakavyokuwa. Salman akamwambia Mtume haya maneno. Mtume akamwambia Salman, walakinni adri ma yawmul jumua, lakini mimi mtume wako najua siku ya Ijumaa ni ipi. Kisha Mtume akamwambia, la yatatahharu rajulu, hajitahirishi mtu, fayuhsinu tuhurahu, tahara yake ikawa mzuri, thumma yaati aljum'ata, kisha akaja siku ya Ijumaa, fayunsitu, akapulika, hatta yaqdhiya alimamu salatahu, mpaka imamu amalize kuswalisha, illa kanat kafaratan lima bainahu wa baina aljum'ati almuqbila, illa atafutiwa madhambi kati ya Ijumaa ile na Ijumaa inayofuatia. Majtunibatil maqtalatu mwida, kumeepukwa au mwida atajiepusha na yale madhambi yenye kuua. Kuna madhambi yale makubwa makubwa: kuzini, kusengenya, kula riba, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwaasi wazazi na mfano wake. Nenda ya hisabu mpaka saba, ukitaka ya hisabu mpaka sabini, ukitaka ya hisabu mpaka mia saba, kulingana na ikhtilafu za wanazuoni. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakaye kuja Ijumaa na akakamilisha mambo yote, Mwenyezi Mungu atamsamehe kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa yale madhambi ambayo kwamba ni madogo madogo yamempitikia akayafanya mtu kama huyu. Na vile vile ndugu zangu, katika masala haya hadithi ni nyingi. Iko hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad, hadithi ambayo imepokewa na Ataul Khurasani kumpokea Nubaishatul Hudhali kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema atafutiwa madhambi yote Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa nyingine. Katika Sahihul Bukhari imo vile vile hadithi inayozungumzia masala kama haya. Mtume asema illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, atasamehewa madhambi kati ya Ijumaa hiyo na Ijumaa nyingine. Katika Musnad al-Imam Ahmad iko hadithi nyingine kwamba Mtume Muhammad asema ghufira lahu ma baina aljum'atayn, hadithi Abu Darda. Nachukua vipande, lakini ni hadithi nyingi kwa hakika zimo, kuonyesha ya kuwa ukija Ijumaa na umekamilisha masharti, umejitahirisha vizuri, ukaketi karibu na imamu na ukasikiliza khutba, usimuudhi mtu wala usimharibie mtu shughuli zake za ibada, Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi Ijumaa hii na Ijumaa itakayofuatia. Lakini tumesema madhambi yenyewe ni yale madhambi madogo madogo, yale madhambi makubwa hayasameheki ni mpaka mtu atubie taubatan nasuha. Jambo la 19 katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amehusisha nayo siku ya Ijumaa ni kuwa moto kila siku watiwa kuni. Moto ule ambao Mwenyezi Mungu asema waqudu hannasu wal hijara, kuni zake ni mawe na watu. Moto kila siku, leo ni Jumamosi, basi kulingana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kuni hivi sasa zatotewa zatiwa katika moto ili moto uendelee kuwaka, na ni kila siku lafanyika hili jambo. Mtume akasema isipokuwa siku ya Ijumaa peke yake ndio ambayo kwamba moto hautotevi, moto hautotiwa kuni ili uendelee kuwaka, siku ya Ijumaa peke yake. Kwa hivyo siku ya Ijumaa moto wawaka, lakini zile zile kuni zilizowekwa Alhamisi. Isipokuwa lakini siku nyingine moto hutiwa moto kila siku, na hili limethubutu katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo la 20 ndugu zangu, katika mambo 30 na
ambayo Mwenyezi Mungu ameihusisha nayo siku ya Ijumaa, na ile tulizozungumza huko nyuma tukaligusia kidogo, kuwa siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba. Katika siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, saa ya kujibiwa dua. Ni saa gani? Ni jisaa ambalo lau litakupitikia bamuomba Mwenyezi Mungu katika jisaa hilo, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wakitaka. Hadithi iliyomo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, mtume asema, inna fil jum'ati la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyahu wa qala biyadihi yuqalliluha. Mtume asema katika siku ya Ijumaa kuna jisaa ambalo kwamba lau Muislamu atapata taufiki katika jisaa hilo, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye ibada katika jisaa hilo, Mwenyezi Mungu atampa kile ambacho kwamba yuwakitaka mja kama huyu. Na hadithi vile vile ndugu zangu ziko nyingi zinazothibitisha ya kuwa katika Ijumaa liko jisaa kama hili, na miongoni mwazo ni hadithi iliyomo katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, hadithi ya Abi Lubaba ibn Abdul Munzir. Tulizungumza katika muongozo wa mtume huku nyuma katika khasa'is za siku ya Ijumaa kwamba kuna baadhi ya watu wadhania ya kuwa hili jisaa liko Ijumaa moja kwa mwaka. Kuna watu wadhania hivi, Ijumaa moja kwa mwaka, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa hilo jisaa liko katika kila siku ya Ijumaa. Bamekhalifiana wanazuoni, bamekhalifiana ni jisaa gani, mahali walipokhalifiana hapo ni jisaa gani hili. Al-Imamu Nawawi katika Majmua ametaja kauli 11. Al-Imamu Nawawi ametaja kauli 11 za kueleza ni wakati gani. Yeye amesema fulani amesema ni wakati fulani, fulani amesema ni wakati fulani. Na ukimsoma Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi, na yeye ametaja kauli tumbi nzima za kuonyesha ya kuwa ni wakati fulani, ni wakati fulani, ni wakati fulani. Lakini kabla hatuja zieleza hizi jisaa, kuna swali wanazuoni waulizana, je, hili jisaa la guragura au hili jisaa limebakia mahali pamoja? Je, yawezekana Ijumaa ya jana hilo jisaa lilikuwa ni saa 3, Ijumaa ijayo itakuwa ni saa 7? Je, yawezekana Ijumaa nyingine ikawa ni saa 10, Ijumaa nyingine ikarudi ikawa ni saa 12? Au ni jisaa moja peke yake ndilo ambalo kwamba haliguri? Kisha wanazuoni katika kuzungumza kuwa hugura au hugure au haiguri, wametofautiana ni jisaa gani bali hainishe au walisi fasili hainishe. Kuna wanaosema ya kuwa ni inda zawali, inda zawali wakati wa kupinduka jua, ili ule wakati siku ya Ijumaa kivuli chako chaanza kutoka, wamesema huu ndio wakati wa kujibiwa dua. Kuna wanaosema ni wakati mwenye kuadhini siku ya Ijumaa yuadhini ile adhana ya pili, kipindi hicho ndio kipindi cha wewe kuomba dua. Kuna wanaosema ni kipindi imamu ameketi juu ya mimbar yuwataka kuanza kutoa khutba mpaka amalize khutba yake. Kuna wanaosema ni wakati jua likiangatika, yani jua likianza kutoka kiasi cha shughuli moja. Kuna wanaosema ni baina ya alasiri na kuzama jua. Kuna wanaosema ni karibu na magharibi, maanake ile saa 12 tena karibu alasiri yatoka ndio wakati huu. Kuna wengine wasema ni imamu akimaliza kuswalisha tu pale pale uombe dua. Kuna wengine wasema ni saa 3 mchana. Kauli ni nyingi, kauli ndugu zangu ni nyingi sana, lakini katika kauli zote nitaishika kauli ya al-Imamu Nawawi
na kauli ya Ibn al-Qayyim. Al-Imamu Nawawi ametaja kauli moja, asema huu ndio wakati unaotarajiwa zaidi. Ni wakati gani? Amesema ni baada ya swala ya alasiri. Al-Imamu Nawawi asema pale baada salati al-asr siku ya Ijumaa mpaka kuenda kufikia magharibi ndio wakati ambao ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataipokea dua yako. Ibn al-Qayyim na ametoa hadithi ambayo tutaitoa sasa hivi. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad ana kauli mbili. Kauli ya kwanza asema kauli yenye nguvu zaidi ni hii aliyotaja Imam an-Nawawi, akasema ni ba'da al-'asr. Ibn al-Qayyim asema ba'da al-'asr ndio wakati ambao una nguvu zaidi, kwa sababu ukiketi ukimuomba Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu umepata ile sa'atul ijaba. Hadithi waliyoitegemea aliyotegemea al-Imam an-Nawawi iliyomo katika Zadul Ma'ad ni hadithi ya Abdullah ibn Salam, ambao tumeitanguliza huko nyuma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu akiswali baada la asri siku ya Ijumaa kisha kiketi kumwomba Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu atampa mtu kama huyo. Na ukisoma al-Imam an-Nawawi katika majmu'i asema hadithi hii ndiyo iliyokata ushindani, manake wale wengine kila mmoja amekisia, lakini hii ni nafsi wala ijtihada maa nafsi, wala mtu hakuna kujitahidi ikiwa iko nafsi miongoni mwa nafsi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tumesema hii ni kauli vile vile ameitaja Ibn al-Qayyim, lakini Ibn al-Qayyim pamoja na kwamba kauli hii ameitilia nguvu, pamoja na kwamba kauli hii ameitilia nguvu, kisha akasema wa indi, na kwake yeye Ibn al-Qayyim yuwaona kwamba saa ya kujibiwa dua ni kile kipindi ambacho kwamba imamu yuko juu ya mimbari mpaka kuswaliwa. Asema yeye aona kipindi hichi ndicho kipindi ambacho lao una matatizo yako ukimshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu. Sa'atus sala. Sa'atus sala ni kuanzia khatibu kupanda mimbar atoe khutba mpaka swala itimie, mpaka asema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Asema kipindi hichi ndicho kipindi ambacho lao una matatizo yako mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hali, ndugu zangu, wakati wote katika siku ya Ijumaa jitahidi kadri unavyoweza umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kauli za wanazuoni zimekhalifiana na kila mmoja amekwenda akatilia nguvu kile ambacho ameona ya kuwa kina nguvu zaidi katika masala haya. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni machache, lakini bado zile khasais za siku ya Ijumaa zaendelea katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo ndugu zangu Waislamu, tumekoma katika wakati ambao ni wa kujibiwa dua, na tumejaribu kueleza zile nyakati na ikhtilafu za wanazuoni katika masala haya. Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho tutajitahidi tumalize hizi khasais za siku ya Ijumaa, na tutaanzia na khisisa ya 21 mpaka tuzimalize. Tumwombeeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.